Masomo ya Misa Oktoba 9, Jumamosi, juma la 27 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Yoeli. Yoeli sura ya 4 aya 12 hadi aya 21. Bwana asema hivi: mataifa na wajiimize wakapande juu katika bonde la Yoshefati, maana huko ndiko nitakakoketi ni wahukumu mataifa yote yaliyo pande zote. Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njooni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa. Mapipa nayo yanafurika, kwani wa uovu wao ni mwingi sana. Makutano makubwa, makutano makubwa, wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana ii karibu. Katika bonde la kukata maneno, jua na mwezi vimetiwa giza, na nyota zimeacha kuangaza. Naye Bwana atanguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi zitatetemeka. Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake na ngome ya wana wa Israeli. Hivyo ndivyo mtakavyojua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nikaae Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Ndipo Yerusalemu utakapokuwa mtakatifu, wala wageni hawatapita tena ndani yake kamwe. Tena itakuwa siku ile ya kwamba mlima itadondoza divai tamu, na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele, na chemchemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulijinywesha bonde la Shitim. Misri itakuwa ukiwa na Edomu itakuwa jangwa tupu, kwa sababu ya dhuluma waliowatenda wana wa Yuda, kwa sababu wamemwaga damu isiyo na hatia katika nchi yao. Bali Yuda atadumu milele, na Yerusalemu tangu kizazi hata kizazi. Nami nitaitakasa damu yao ambao sijaitakasa, kwa maana Bwana ndiye atakaa, kwa maana Bwana ndiye akaae Sayuni. Neno la Bwana. Somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka sura ya 11 aya 27 hadi aya 28. Ikawa siku alipokuwa akisema, mwanamke mmoja katika mkutano akapaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Neno la Bwana.